Hakuna mmea wa vegetables unaweza linganishwa na nyanya. Nyanya ni profitable. Hakuna mmea. Ni gumu sana upate mmea ambao utakompea na nyanya. Nyanya iko na profit kuliko vitu zingine. Kale ka crate ya mkate, sahi kanauzwa, tunauza kwa shamba, tunauza 1500. Hata kama utaniajiri, kusema ukweli, utanilipa pesa ngapi ndio uweze kuniaccommodate kwako. Kwangu kazi ni mingi, kwangu pesa ziko. Kwa hivyo kuniajiri itakukosta. My names are Martin Gadogo Dumbi. Mimi ni mkulima hapa Gilgil. In area inaitwa Begi. Mimi nimeishi Begi, naishi Begi na mimi ni mkulima hapa. Tunaulima, ukulima wetu ni nyanya, boga na ngombe wa maziwa. Tunalima nyuki, tunalima samaki. Yote kwa pamoja. Tunafanya kilimo biashara. Na nafikiria hiyo ndio tutakuwa tunaongea siku ya leo. Kwa hivyo karibuni. Kuanza kulima kwangu nilianza wakati nilitoka shule, nikakosa mahali ya kuenda. Kazi unajua kwa nchi yetu kazi kupata ni lea sana. Kwa hivyo nikaona nianze ukulima. Nikaanza ukulima nikiwa mdogo na nimeweza kuendelea kufikia mahali nimefika, kwa sababu mwanzo wangu ilikuwa ni kukomboa shamba. Nilianza na ya kupewa 50 by 100 plot. Nikaweza kulima, nikaongezewa na maikazi na kaniongezea kiwango fulani, nikafika haveka, nikaenda nikaanza kuweza kulima shamba yake yote ilikuwa ni 10 acres na nikaweza baadaye nikaweza kununua yangu. Na nikaweza ku-establish ukulima wangu vizuri. Yeah. Kwa familia zetu zote wa Kenya, huwa tunasurvive na ukulima. Kwa sababu watu wengi tumelelewa ushago. Unapata baba analima kahawa, akona kangombe ya maziwa hapo, hata kama ni ile ya kikombe moja inakamuliwa vikobe bili, moja inauzwa, moja mnakunywa. Kwa hivyo pia ile ni ukulima. Though ilikuwa ni ukulima ambao ilikuwa chini sana, lakini ni ukulima. Kwa hivyo wakati mimi nililelewa Nyeri na area yetu ni area ya kahawa, kuna matunda kidogo, kuna madizi na unapata mama anaenda kuuza yale madizi kwa soko. Matunda unaona anaenda kuuza. Kwa hivyo nikamfuatilia, nikaona na anafanya jambo mzuri. Kwa hivyo na mimi nikaanza ukulima, nikienda kwa ukulima ambao ni biashara. Yeah. Okay, nyanya tuko na ya nje. Tutaweza tembea mahali tumepanda ya nje. By the way, saa hii ndio wanavuna. Na pia tuko ndani ya greenhouse saa hii. Lakini ukulima wa greenhouse unakuwa ni better. Inakuwa ni kama guarantee ya kwamba utavuna. Kwa sababu nyanya ya nje huwa ina charge zake, wadudu, hewa inaweza badilika, mvua inaweza kuwa kubwa ya mawe, igonge na ivujavuje zile nyanya. Lakini kwa greenhouse inakuwa ni better. Unasikia joto yenye iko ndani ya greenhouse, hata wewe inakuumiza kwa sababu kuna joto mingi. Na hiyo joto ndio inafanya nyanya ikue kwa haraka sana. Hii nyanya ambayo tuko ndani yake iko na less than 2 months since ipadwe. Na unaona kwa ile speed ambayo inakuwa naye, na kwa leo imeanza kuvunwa, imetolewa nyanya ya kwanza ambayo imekua. Kwa hivyo unaweza ona ile speed inakuwa nayo. Kuna benefit kupanda ndani ya greenhouse. Hii greenhouse ni half acre. Tumeijenga kwa half acre. Ni greenhouse moja kwa half acre. Iko na nyanya 5,500. Imebeba nyanya 5,500. Kwa hivyo kujenga greenhouse ama kulima nyanya kwa greenhouse, unaanza na kujenga, then kuweka system ya maji. Kutoka hapo then ujitayarishe mambo ya ni mbegu gani ambayo unaenda kupanda kwa greenhouse. Yeah. Mbegu ni tofauti, ni aina mingi. Kuna zenye zinapendwa na watu soko, kuna zingine ambazo haziivi vizuri ndani ya greenhouse, na hivi vizuri unasikia watu wakisema soko ya kwamba hataki nyanya ya greenhouse kwa sababu haiivi ndani. Kwa hivyo tunaangalia ni nyanya gani ambayo tunaenda kupanda ndani, nyanya ambayo watu wote wakienda hata hawata notice anakula nyanya ya greenhouse. Na by the way, nyanya ya greenhouse ndio nyanya mzuri ambayo ni mzuri sana kwa afya ya mtu kwa sababu ya dawa, interval ya kupiga dawa. Kama nyanya ya greenhouse tunapiga na mwezi moja, tunapiga safari moja kwa mwezi. Nyanya ya nje tunaipiga after every 7 days, tuna spray dawa. Kwa hivyo unaona tofauti ya dawa ya greenhouse kwa sababu kwa greenhouse umezuia wadudu kuingia, na kwa nje hakuna vyenye unazuia wadudu. Kuna jua inakuja direct, kuna mvua imekuja direct. Kwa hivyo unapiga nyanya kwa wakati mwingi. Tofauti ya shuma ni kama kununua V8 na mwingine amenunua kale kagari kademio ama kuna kavit. Kuna Suzuki siku hizi unanunua ka 600cc na yule wa V8 akona cc 6000. Kwa hivyo tofauti ni hiyo tu. Mtasafiri kwa safari moja, mtafika kwa maybe tofauti ni wakati utafika. Yule wa V8 akipata barabara mzuri ya kukibia, hakuna magari, atakibia kwa haraka na atafika. Tofauti ya miti ya greenhouse ni durability, itaishi muda gani. Kwa greenhouse ya miti tunaipea lifespan ya 5 years. Ya shuma itachukua miaka mingi. Utakuwa unabadilisha karatasi, unaweka karatasi ingine mpya kwa shuma na inaendelea kuishi. Lakini kwa miti itachukua miaka 5, miti yoze, ianguke ama ubadilishe miti. Tofauti ni hiyo, hakuna tofauti ingine. Cost ya kujenga kama hii kujenga half acre, kama ingekuwa ni shuma, hii imechukua 1.2 million kujenga yote, kuweka kila kitu na miti. Kama ingekuwa ni shuma ingechukua more than 6 million. Yeah. Nyanya ya greenhouse inakuwa ni special, ni ya greenhouse. Nyanya ya greenhouse huwezi pada nje, huwezi peleka nje ya greenhouse. Unaweza ipeleka lakini haita perform vizuri kwa sababu imetengenezwa ikiwa ya greenhouse. Nyanya ya nje unaweza ileta ndani, uipande ndani, lakini pia naye haita perform vizuri kama nyanya ya greenhouse. Maturity ya nyanya ikiwa ndani inamashua kwa haraka kuliko nje kwa sababu hii joto unasikia mchana, usiku hiyo joto bado iko. Kwa sababu ikifika jioni saa 11, saa 10 hapo tunafunga hizi madirisha zenye tumefungua, tunazifunga ile joto ambayo imeingia mchana tuweze kumaintain iwe usiku. Kwa hivyo maturity inaendelea mpaka usiku. Nyanya ya nje nayo kwa sababu ya baridi yenye iko nchi yetu, baridi itakuwa asubuhi na baridi itakuwa tena usiku. Kwa hivyo maturity yake ina slow. Yeah. Tuna harvest between 4 to 6 months depending na venye utaitunza. Yeah. The greenhouse way inapunguza hizo cost. Kama nje kuna wadudu wengi sana, kuna wadudu wanaitwa tuta, abusoriuta. Ukija ndani unaweza kuwa control. Kwa hivyo advantage ya nyanya ya dani ni unaweza kuzuia wale wadudu, na pia kwa magonjwa ambayo yako kwa mchanga, nyanya ya greenhouse bado inaweza ina resist hiyo magonjwa. Kwa hivyo kuna advantage na pia kuna disadvantage ya kupanda nyanya nje na ndani. Soko tuseme Gilgil ni dry area ambayo hata Nakuru, hata Naivasha, ukiwa na mimea na Gilgil unapata soko kwa urahisi. Tunapanda, lazima ufanye crop rotation. Tuna rotate na kitunguu ya ngwashe, tuna rotate na cabbage, tuna rotate na cucumber, tuna rotate na pilipili hoho. Ina depend ulikuwa umepanda nini ndio urotate na nini. Okay, ukiangalia hii greenhouse, ukiangalia kutoka hapa kwa hiki kingi mpaka hii nyingine, kuna line ngapi? Kuna line tatu. 1, 2, 3. Hizo line tatu unaweza jenga hata greenhouse inatoshana hivyo. Bora na wewe uwe na agronomist mzuri ama food mzuri mwenye anaelewa urefu wa greenhouse. Unaona urefu wa greenhouse kutoka hapa chini kwenda huko juu ina depend na climate ya kwenyu. Kwa sababu ukiweza jenga Gilgil ujenge greenhouse fupi, hakuna nyanya itakuwa ndani, zitaungua kwa sababu ya joto. Si unasikia joto yenye iko ndani? Ukifanya makosa kidogo ya ujenzi, hakuna nyanya utapata ndani. Haya, tena ukienda uinue sana mahali ya baridi, uinue sana, iwe mrefu sana mahali ya baridi, baridi inaweza ingia ndani na nyanya zako zisifanye vizuri. Kwa hivyo hiyo dogo, hata kama ni dogo utaweza anza hata ka 40 by 80, hata 40 by 40, 40 by 40 feet, utaweza jenga greenhouse. Pia hapa tuko na greenhouse ya 50 by 100. Yeah. Okay, unahesabu nini? Unahesabu mumea moja kununua ni shilingi 10, kabegu kamoja, kabegu 10 shillings. Haya, unahesabu na nimekuambia 5,500 times 10. Ni pesa ngapi kununua mbegu? Ya 5,500 multiply by 10. Hiyo ni 55,000. Hiyo ni mmea peke yake, mbegu peke yake. Na pia hizi nyanya huwezi enda kujimwagia we mwenyewe. Ukienda kujimwagia we mwenyewe, mbegu moja umenunua 10 shillings. Ukiwa umenunua 10 shillings, then uende nursery bed. Uende ujitengeneze nursery bed yako. Hiyo nursery bed ikose kuperform vizuri. Mbegu moja uwekelea mchanga mingi, ingine umewekelea kidogo. Kwa hivyo hiyo umewekelea mchanga mingi ikose kumea, na already umespend 10 shillings. Utatupa pesa yako na pia utatupa maono yako, kwa sababu maono unaitengeneza ukiwa kwa nyumba ama ukiwa umelala unawaza, unafikiria naenda kupanda nyanya. Na hii mwaka ni ya kupanda nyanya. Then uende umwage mbegu vibaya, ufunike vibaya, ikose kumea vizuri, ama iende igongwe na mvua mahali umepropagate nje, ikose kumea vizuri. Utapoteza maono yako na utapoteza maono ya huo mwaka. Kwa hivyo tunafanya hivi, tunapeleka mbegu kwa propagators. Naivasha kuna wazungu wako pale, Waisraeli wazuri sana, wanafanya propagation. Tunawapelekea mbegu zetu, tunaambia tunataka kumwaga hii mbegu, anakumwagia, anakulipisha. Tunalipa up 1.5 shillings, shilingi moja na sumuni ama shilingi moja na senti 8, 1.8. Unamwagiwa hiyo mbegu, unaenda kushukua ikiwa mumea, unakuja kupanda. Umeinvest hiyo 55,000 kwa half acre, then hiyo ni mbegu, then unaongezea ile 1.5 per seedling. returns. Hata we ukiangalia ile matunda iko huku chini, hata kama utauza nyanya moja $3 bado uko na pesa. Kama hii greenhouse ni mpya, tulitumia 1.2 million kujenga. Haya, nimekuambia kuna cost zingine za kununua mbegu, za kupandisha, za kupalilia. Hiyo pesa yote imetumika hapo. Itakuwa imetumika like 1.4 million kabla ianze kuvunwa. Haya, ikienda kuvunwa ni kusema ya kwamba hizo pesa itavunwa wakati huu na itarudisha hizo pesa zote. Kwa hivyo tutavuna more than 1.5 million kwa hii greenhouse. Ile second loud, ile nyanya tutapanda ya pili sasa ndio tutakuwa tunakulia faida. Kwa wakati huu italeta faida kidogo, lakini itarudisha zile pesa kwa sababu ni kitu ambao tumejaribu kwa greenhouse zingine na tukaona inarudisha pesa zake kwa wakati wa kwanza. Wakati wa pili sasa kupanda ile harvest nyingine ya season nyingine, hiyo ndio tutakuwa tunatarajia sasa faida kubwa. Yeah. Mambo na spacing, tunaweka futi moja, 1 by 1. Futi moja kwa moja kutoka kwa nyanya ingine. Na pia ina depend na drip zako kwa sababu si huku tunawota na drip. Zinakuwa drip, kuna drip ya 15 inches, kuna ingine ambao ni ya 1 feet to 1 feet. Na unapanda hivyo kwa sababu spacing lazima uangalie hizi nyanya isikuja kushikana sana, isikuja kuweka kivuli sana. Pia unaona ukipanda nyanya lazima utoe majani zingine ambazo ni unnecessary. Yeah, unafanya pruning, unaondoa majani zingine. Unaangalia kama hiyo majani unaangalia unaitoa vizuri, na ukitoa usikuja kuilalisha huku chini. Unaona tumeondoa zote kwa sababu kama ilikuwa na wadudu itoe na uitoe nje. Pia kama ilikuwa ni ukiweka huku chini itaweka ile baridi huku ndani. Kwa hivyo unaikata na unaitoa nje. Pia maji, nimesikia ukiniuliza mambo ya watering. Watering tunafanya like after every 2 days. Sababu joto nao pia huku ni mingi, inanyunya ile maji kwa wingi. Na pia nyanya ikiwa mrefu hivi na ikiwa na matunda mingi hivi inahitaji maji kwa wingi. Yeah. Pia tumeona kuna shida hii ni ugonjwa, pia inatokana na nyanya kukosa kitu inaitwa calcium. Calcium inapatikana kutoka kwa fertilizer, na pia zile fertilizer za mchanga ambazo tunaweka chini, na pia unaweza spray. Kuna dawa ambazo utaspray na inamaliza hii shida. Spacing kwa 1 feet tumesema ni kutoka hapo kukuja hapa, na pia kutoka hapa kukuja kwa hii ingine. Ukiangalia tumeenda tunapanda hivi, tunapanda ni kama V, ya. Pia V kutoka hapo kuenda hapo 1 feet by 1 feet ndio isiweze kushikana sana. Na pia ukiangalia hapa chini tumeashiria mimea mingapi? Tumeashiria mimea miwili, hii na hii tunaiashiria ndio iweze kubeba vizuri na iweze kutupea returns kwa wingi. Drip inakuja kama imedungwa, kama hii iko na shimo hapa, iko na shimo ingine hapa, iko na shimo ingine hapa, na iko na shimo ingine hapo kwa hiyo nyanya. Kwa hivyo tunaruka shimo moja, tunapandia kwa hii, tunaruka hii, tunapandia kwa hii. Tunaenda tukiruka moja moja, shimo moja tunaruka. Sababu ukiweza panda hapa, hapa kuna shimo, inamwaga maji hapa unaona, na inamwaga maji hapa unaona. Ukiweza panda hapa na hapa, na hii ni nyanya itashikana. Lakini kama ni kitunguu utapanda huku kwote. Tuseme unaona hizi miti zimepita hivi. Hizi ndizo zinabeba nyanya. Hiyo sengenge ndio imebeba nyanya. Tuna invest mpaka na sengenge. Kama hapa tume invest sengenge 10 za 610 meters. Zimewekwa huku ndani. Hii nyanya imebebwa na uzito. Uzito wote umebebwa, hata unaona imevuta sengenge chini. Ukikosa kujenga greenhouse yako kuipea support mzuri na kupea vikingi mzuri, nyanya vyenye imezaa unaona imezaa imebeba tani mingi sana hapa ndani. Ukikosa kuwa umejenga vizuri, inaenda. Kuna greenhouse ambazo nimepata zinaenda chini, kama ni inabomoka kama nyumba ya gorofa, kwa sababu uzito wenye uko hapa ndani ni mwingi sana. Nazo kamba kama hii kamba ni ya kuelekeza nyanya. Kila wakati, after every 3 days, wafanyikazi wanaingia ndani, wanakuja, wanaielekeza. Unaona, wanaielekeza. Na pia kuna pruning. Unaangalia, unataka nyanya moja, ipande moja ikiwa kutoka chini, ipande ikiwa moja. Unakuja, unaona hii suckers, unaitoa, wanatoa kwa kila wakati, wanakuja wanatoa suckers, na pia wanaendelea kuielekeza kila wakati. Hiyo ndio kazi ya greenhouse. Kazi ya greenhouse ni rahisi sana. Mwenye anakuja huku ndani, kumtrain tu kidogo, anaelewa ni nini anafanya. Kutoa majani, kuprune kama hiyo, na pia anatoa na anaitoa nje, na pia kufanya pruning ndio mwangaza uweze kuingia ndani kabisa. Kama hiyo lazima utoe hiyo majani. Ikifika mahali fulani unatoa, unaweka chini, then unazibeba zote unatoa nje. Kwa sababu ukikosa kutoa hizi suckers itakuwa buche sana, na ikiwa buche sana baridi inaingia ndani na inaweza kuharibia nyanya zako. Kwa hivyo pruning tunaifanya hivyo. Ya unabakisha nyanya peke yake. Majani inakuwa kidogo ili nyanya yako pia iweze kunona vizuri. Unaona vyenye matunda yako manono vizuri, kwa sababu tumeweza kutoa majani yenye ambayo ni unnecessary. Ya tunabakisha ambayo yanapea mmea chakula. Haya ya juu tunayabakisha. Hiyo ndio ita feed matunda yetu. Hata kama utaniajiri, kusema ukweli, utanilipa pesa ngapi ndio uweze kuniaccommodate kwako. Kwangu kazi ni mingi, kwangu pesa ziko. Kwa hivyo kuniajiri itakukosta. Ukulima nimekuambia vyenye maybe wewe uliajiriwa kwenye huko ukiwa mdogo, ama ukiwa na ile miaka ulikuwa nayo. Mimi niliajiriwa na ukulima wangu since kutoka shule. Kwa hivyo niliingia hapa nikiwa na less than 20 years. Kufanya haveka na wafanyikazi ili hii nyanya, unajua nimekuambia mambo na kitu kama pruning. Unaona hii suckers, hiyo size. Hiyo suckers ukiashiria leo, hii nyanya inakuwa kwa haraka, ama uache kama umeimark. Umaki hii suckers, kesho ukija itakuwa hiyo size. Inakuwa kwa haraka sana. Na vyenye inakuwa inamaanisha kwamba inanyunya chakula ya hii mmea. Chakula yenye ilikuwa na stahili kwenda kwa matunda inaenda kwa hii suckers, na mwisho wake utaitoa. Kwa hivyo inahitaji watu wengi. Tunaweka watu kama 8 kwa hii haveka. Wanaifanyia kazi siku 2, wanalimia, wanatoa suckers, wanatoa majani yenye ilikuwa inastahili kutolewa. Kwa hivyo watu 8 kwa siku 2 wanafanya kazi yake yote, wanaondoka. Tunarudi next week tena, tunaingia na wao pia. Wanaifanyia kazi siku 1 ama siku 2, wanamaliza hiyo kazi inaisha. Yeah.